Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu. Karibu tena katika siku nyingine na wakati mwingine wa mwendelezo wa kipindi chetu. Kipindi ambacho kinakujia kwa udhamini wa Mnukwa Global Visa Consultant, ambao sio tu washauri wako lakini vile vile ni wasaidizi wako ikiwa katika siku za usoni unakusudia kuelekea katika nchi za ughaibuni, nchi kama za Canada, Uingereza, nchi za Umoja wa Ulaya pamoja na Australia. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba zilizoko chini ya tangazo kwa msaada, ushauri pamoja na mwongozo. Tukielekea katika uchambuzi wetu wa leo, bila shaka dunia imeendelea kushuhudia hesabu kali ambayo imekuwa ikiendelea katika eneo la Mashariki ya Kati. Na hii ni kwa kuzingatia zuio ambalo limekuwa likiendelea katika mlango bahari wa Hormuz likihusisha nchi mbili, maana yake nchi ya Marekani na nchi ya Iran. Katika upande wa nchi ya Iran, msingi hasa ni kwamba kila mwenye kutaka kupita katika mlango bahari wa Hormuz ni lazima apite kwa maelekezo ya nchi ya Iran. Na hasa kwa kuzingatia mlango bahari wa Hormuz una corridor mbili. Kuna corridor ya upande wa kusini ambayo actually inaingia katika mipaka ya nchi ya Oman, lakini kuna corridor ya upande wa kaskazini ambayo inaingia katika mipaka ya nchi ya Iran. Kwa kuzingatia kwamba Iran yenyewe ilidhibiti mlango bahari wa Hormuz kutokana na matokeo ya vita baina yake na nchi ya Marekani pamoja na nchi ya Israel. Katika mazingira namna hiyo, wao wanazingatia kwamba kila yanapojitokeza mazingira ya vita, mdhibiti wa mlango bahari wa Hormuz atabaki kuwa ni nchi ya Iran. Lakini itakapokuwa ni katika kipindi cha amani, maana yake ni kwamba Oman wataendelea kucontrol sehemu ya korido yao na Iran wataendelea kucontrol sehemu ya korido yao, jambo ambalo kwa upande wa Marekani linaonekana kwamba ni jambo ambalo halikubaliki, kwamba kwa kuzingatia sheria za bahari ambazo zinakataza sehemu kama za milango bahari kuingizwa katika ushawishi kama ule ambao Iran imekuwa ikiusimamia kwa hivi sasa. Lakini jambo la pili, nchi ya Marekani imekuwa ikiamini kwamba nchi ya Oman ina haki ya msingi ya kuweza kucontrol upande wa kusini wa mlango bahari wa Hormuz, na hivyo Marekani ina nafasi ya kushirikiana na nchi ya Oman ili kuhakikisha kwamba meli zinaendelea kupita katika mlango bahari wa Hormuz pasi na kuzingatia ushawishi au maelekezo kutoka katika nchi ya Iran. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo imekuwa ikitengeneza equation au imetengeneza mlinganyo wenye utata mkubwa katika eneo la Mashariki ya Kati. Na kwa kuzingatia kwamba mlango bahari wa Hormuz ni mlango bahari ambao misafara mingi au useme meli nyingi zenye kubeba mafuta, mizigo na mfano wake imekuwa ikipita katika sehemu husika, na ndio maana madhara yake yamekuwa ni makubwa zaidi katika dunia. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ambayo imekuwa ikitengeneza hesabu ya mkanganyiko ambao umekuwa ukiendelea baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Iran. Lakini hesabu ya pili ni hesabu ambayo imekuja kuletwa na kundi la Houthi. Nayo si hesabu nyingine bali ni hesabu ya kuhusiana na kuweka zuio la meli kwenda katika bandari za nchi ya Saudi Arabia. Na hili kutokana na maelekezo yaliyotolewa siku za nyuma na Abdul Malik al-Houthi, kiongozi wa kundi la Houthi, baada ya nchi ya Saudi Arabia kufanya sehemu ya mashambulizi yake ndani ya nchi ya Yemen, especially katika upande wa magharibi ambao unakontroliwa na kundi la Houthi, ikishindikiza kwamba ile zuio lililokuwa limewekwa katika nchi ya Yemen, especially katika upande wa nchi za upande wa magharibi mwa Yemen, kwamba ndege haziruhusiwi kwenda katika sehemu husika, lakini vile vile na meli haziruhusiwi kwenda katika sehemu husika, kwa kuhofia kwamba kwenda kwake maana yake kulikuwa kunatoa mwanya wa nchi ya Iran kusupply silaha kwenda katika kundi la Houthi. Ni zuio la muda mrefu actually, lakini kwa hivi sasa ni kwamba kundi la Houthi lilichokiamua ni kwamba zuio hilo litakuwa ni zuio haramu. Na kwa mazingira namna hiyo, maana yake ni kwamba ikiwa kuna zuio katika upande wa anga, katika upande wa Yemen, especially upande wa magharibi ambao unakontroliwa na kundi la Houthi, kwa mtindo huo huo kundi la Houthi nalo limeapa kuhakikisha kwamba wataweka zuio katika anga ya nchi ya Saudi Arabia kwa ndege ambazo zinaelekea katika nchi ya Saudi Arabia. Lakini vile vile kutokana na kwamba zuio halijakomea tu katika upande wa anga, vile vile limekuwa likiathiri katika upande wa bandari, especially katika bandari kama ile ya Al-Hudaid ambayo inapatikana katika upande wa Yemen magharibi, maana katika maeneo ambayo yanakontroliwa na kundi la Houthi. Katika mazingira namna hiyo hiyo, basi vile vile bandari za nchi ya Saudi Arabia na zenyewe zitaingia katika katazo maalum. Na ndio maana kile kinachoonekana mpaka sasa hivi ni kwamba upande wa magharibi mwa nchi ya Saudi Arabia, especially upande unaopakana na Bahari Nyekundu, Red Sea, kuna bandari mashuhuri, kwa mfano kama Yanbu. Ni bandari ambayo actually ina
inasafirisha mafuta kwa kiwango kikubwa, takriban kama pipa milioni 3.6 kwa siku, na hii inatokana na pipeline au lile bomba la mafuta la Yanbu pipeline ambalo linasafirisha mafuta kutoka sehemu za uzalishaji kuelekea katika upande wa Red Sea. Na ni sehemu ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa muda hivi sasa, baada tu ya kuibuka mgogoro ambao ulipelekea mwisho wa siku mlango bahari wa Hormuz ukaingia chini ya udhibiti wa nchi ya Iran, na kile mwenye kupita maana yake, kwa sababu lazima afuate maelekezo ya nchi ya Iran, na kwa sababu vile vile geti la mlango bahari wa Hormuz limekuwa halina utulivu, nchi ya Saudi Arabia ilifanya maamuzi ya kuhamisha usafirishaji wake mkubwa wa mafuta kuufanya ufanyike katika upande wa magharibi, kwa maana katika ile Yanbu pipeline, lile bomba la mafuta la Yanbu, ambao mwisho wa siku ni kwamba meli za nchi ya Saudi Arabia zinapochukua mafuta kutoka katika bandari ya Yanbu, maana yake zinapita katika sehemu ya Bab al-Mandab kuelekea katika nchi za Asia. Jambo ambalo kwa hivi sasa kutokana na katazo la nchi la kundi la Houthi limekuwa ni jambo gumu, na ugumu wake unapatikana mara mbili. Kwanza kabisa, kuelekea katika bandari husika imekuwa ni tatizo, lakini vile vile kupita katika Bab al-Mandab na yenyewe inakuwa vile vile ni tatizo. Matokeo yake ni kwamba ikiwa nishati ya mafuta au ile bidhaa ya mafuta inatakiwa itoke katika nchi ya Saudi Arabia kuelekea katika nchi za Asia, maana yake italazimika iende upande wa kaskazini katika upande wa Suez Canal, na kisha baada ya hapo ikiwezekana ielekee kwa kuzunguka Afrika, maana yake kupita katika ile mlango bahari wa Gibraltar, kuzunguka kuelekea chini South Africa katika ile rasi ya Tumaini Jema, na kisha baada ya hapo ndio iweze kuelekea katika bara la Asia. Au kinyume na hivyo, maana yake ni kwamba labda kuelekea katika upande wa Black Sea, na hata ikielekea katika upande wa Black Sea maana yake ni kwamba ni nchi chache zinazoweza kupata mafuta, ambazo actually hatusemi kama ni za Asia, hasa ni nchi za Caucasus, maana yake nchi kama za labda Azerbaijan, Armenia na mfano wake. Lakini ukizingatia kwa sababu Azerbaijan wenyewe vivyo ni wazalishaji wa mafuta, ina maana ruti hasa yenye kutegemewa na nchi ya Saudi Arabia kuelekea katika nchi za Asia hasa ni lazima upite katika mfereji wa Suez Canal, uelekee katika mlango bahari wa Gibraltar, ushuke chini katika rasi ya Tumaini Jema katika nchi ya South Africa, na kisha baada hapo ndio uelekee katika nchi za Asia. Jambo ambalo kiuhalisia maana yake linaongeza gharama zaidi ya mafuta. Ndio maana inaonekana mpaka sasa pia katika soko la dunia gharama imezidi kupanda kufikia zaidi ya dola 100 kwa pipa. Hii ni hesabu nyingine ambayo imeletwa na kundi la Houthi. Sasa hesabu hii ambayo sasa hivi imekuwa ikiendelea katika nchi za katika eneo la Mashariki ya Kati, kwanza ni hesabu ambayo imekuwa ikionyesha kwamba ni nani ana uwezo wa kufanya disturbance au kuvuruga mfumo mzima wa uchumi wa eneo la Mashariki ya Kati, na ni nani ambaye ana funguo ya kuacha uchumi wa eneo la Mashariki ya Kati uweze kufanya vizuri. Na hii ndiyo method ambayo imekuwa ikitumiwa hasa na nchi ya Iran. Nchi ya Iran imewekeza zaidi katika mifumo ya kuharibu kuliko katika mifumo ya kutengeneza, na hii ni kwa sababu mfumo wa kuharibu huwa ni mfumo rahisi zaidi kuliko mfumo wa kutengeneza. Na mfano mzuri maana yake ni kwamba unapoajiri watu 1000 waweze kujenga jengo moja, na kisha ukaajiri watu 100 ambao kazi yao ni kuharibu lile jengo, automatically watu 100 watawashinda watu 1000, kwa sababu manake watu 100 kazi yao ni kuharibu. Na hii ndio calculation ya nchi ya Iran imekuwa ikifanya iweze kusurvive katika eneo la Mashariki ya Kati, kwamba wao wamewekeza zaidi katika mifumo ambayo inaweza ikaharibu mifumo ambayo imetengenezwa. Ndio maana unaweza kuona kwamba uwekezaji uliofanyika katika eneo la Mashariki ya Kati ukihusisha nchi kama ya Marekani pamoja na nchi zingine ni mifumo ambayo imetengenezwa kwa muda mrefu, lakini yote imekuwa ikitegemea zaidi katika biashara kama za mafuta na gesi kutoka katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini mapito ya biashara husika yanategemea zaidi sehemu kama ya mlango bahari wa Hormuz, lakini vile vile sehemu kama ya Bab al-Mandab. Na ndio maana asili ya kundi kama la Houthi kukaa katika upande wa magharibi mwa nchi ya Yemen, maana yake ilikuwa ni hesabu ya muda mrefu ya nchi ya Iran kwamba ili tuweze kucontrol siasa ya uchumi wa eneo la Mashariki ya Kati, lazima tukae katika choke point muhimu, katika mapito muhimu ambayo mapito haya ndiyo yanaipa uhai au yanalipa uhai eneo la Mashariki ya Kati katika upande wa uchumi wake.
sehemu kama ya mlango bahari wa Hormuz, ambayo maana yake nchi ya Iran kiasili inapatikana katika eneo husika, lakini vile vile katika sehemu ya Babu al-Mandab, sehemu ambayo kiuhalisia ni kwamba kundi la Houthi lilipiga hesabu yake vizuri, kwanza kwa kuzingatia ni upande ambao uko karibu zaidi na mji mkuu wa Sanaa, lakini vile vile ni sehemu ya bandari ambayo inakusanya choke point muhimu kama ile ya Bab al-Mandab, kiasi ambacho mpaka sasa hivi mfumo wa nchi ya Iran umeweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kuweza kufanya disruption kubwa au kuvuruga kwa kiwango kikubwa mfumo wa uchumi wa eneo la Mashariki ya Kati, kiasi ambacho mfumo wote wa uchumi wa eneo la Mashariki ya Kati kusurvive kwake maana yake ni kusurvive kwa nchi ya Iran. Inapokuwa hakuna uhakika wa kusurvive kwa nchi ya Iran, maana yake mfumo wa uchumi wa eneo la Mashariki ya Kati vile vile hauwezi kusurvive. Na panapokuwa pana uhakika kwamba uchumi wa eneo la Mashariki ya Kati unatakiwa usurvive katika mazingira namna hiyo, vile vile basi uhai wa nchi ya Iran unakuwa upo, kwamba na yenyewe inakuwa guaranteed kuweza kusurvive. Na ndio maana katika kauli ambayo imezungumzwa hivi karibuni na Muhammad Baqir Kalibafu ambaye ni spika wa bunge wa nchi ya Iran, lakini vile vile ni kiongozi katika ule msafara ambao unakwenda kufanya mazungumzo na nchi ya Marekani, amezungumza very clear kwamba kwa hivi sasa kilichopo ni kwamba ikiwa Iran haiwezi kuuza mafuta, hakuna mwingine anaweza kuuza mafuta katika eneo la Mashariki ya Kati. Na ikiwa Iran haiwezi kuruhusiwa meli kuingia na kutoka katika bandari zake, maana hakuna bandari ambayo inaweza ikaoperate katika eneo la Mashariki ya Kati. Na ndio kile ambacho kinaonekana kwa hivi sasa, kwamba sehemu ya mapito muhimu ni sehemu ya mlango bahari wa Hormuz na ni katika sehemu vile vile ya Bab al-Mandab. Iran ameweka utaratibu wake ambao anataka utaratibu huo ufuatwe katika eneo la mlango bahari wa Hormuz, na juhudi yote inayofanyika maana yake imetengenezewa mazingira kwamba haiwezi kufaulu kwa kiwango chochote, isipokuwa ni lazima utaratibu wake uweze kufuatwa. Lakini vile vile halikadhalika katika upande wa Bab al-Mandab wanapatikana kundi la Houthi, manake hakuna sera wanaoisimamia na kuitekeleza isipokuwa ni sera kutoka katika nchi ya Iran. Na hili kwa kuzingatia siku za nyuma, moja katika speech ambayo ilipata kutolewa na Mujtaba Ali Khamenei baada tu ya kupata uongozi, ilikuwa ni kutoa maelekezo kwamba ikiwezekana baadhi ya senta zingine zianze kufunguliwa za kupambana labda na nchi ya Marekani ambazo nyuma zilikuwa hazijafunguliwa. Inaonekana kwamba sasa hivi tumeelekea katika kilele chake, kiasi ambacho kundi la Houthi na lenyewe limeamua kuweka utaratibu katika mlango katika sehemu ya Bab al-Mandab, kiasi ambacho maana yake miongoni mwa nchi ambazo zimeathirika pakubwa au zinaendelea kuathirika pakubwa ni nchi ya Saudi Arabia. Lakini yote ukitazama maana yake ni methodology au ni njia ambayo Iran wameamua kuitumia au kuitengeneza kama njia ya wao kuweza kusurvive na vikundi vyote ambavyo vinaunga mkono siasa ya nchi ya Iran kuweza kusurvive katika eneo la Mashariki ya Kati. Sasa kwa mfumo huu, nani mwathirika mkubwa na nani anayepata faida na nani mwenye nafuu? Mwathirika mkubwa zaidi ni nchi ya Marekani, kwa kuzingatia kwamba Marekani kwa muda mrefu, moja katika nguvu yake maana yake katika dunia kwa takriban miaka 80 toka kumalizika kwa vita kuu ya pili ya dunia, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mapito ya bahari yanakuwa yako salama. Na ndio maana Marekani imefanya uwekezaji mkubwa sana katika sehemu za bahari, kuanzia katika upande wa Caribbean, katika upande wa kule Amerika Kusini, mpaka unakuja katika upande wa Asia. Sehemu zote utakuta Marekani katika bahari zote, na ndio nchi ambayo imeweza kufanya uwekezaji wa jeshi katika bahari zote duniani ni nchi ya Marekani. Yote ni kuhakikisha kwamba misafara ya biashara inapita kwa uhakika, lakini vile vile kwa kuzingatia kwamba Marekani imekuwa ikitumia sera kama ya vikwazo kuweza kuwadhibiti adui zake katika mazingira ya kwamba yenyewe ina jeshi kubwa ambalo linapatikana katika bahari zote duniani. Maana yake inakuwa ina nafasi kubwa ya kuweza kutekeleza vikwazo vyake kwa nguvu ili kuhakikisha kwamba vikwazo vyake vinaweza kutekelezwa. Sasa kupitia utajiri huu Marekani ambayo imekuwa ikijivunia kwa muda mrefu wa kucontrol sehemu kubwa ya mapito ya bahari, ambayo kwa upande mmoja au mwingine amekuwa kileta hakikisho la misafara ya biashara duniani, kitendo chake cha kuonekana kwamba sasa hivi imeshindwa kugaranti mapito katika mlango bahari wa Hormuz, lakini vile vile kwa hali inayoendelea katika sehemu ya Bab al-Mandab ni kama mshirika wake mkubwa especially nchi ya Saudi Arabia inakwenda pia kudhoofika kufanya safari kupitia katika sehemu ya Bab al-Mandab. Ukiachilia mbali nchi ya Saudi Arabia, vile vile katika ukanda huo wa Bahari Nyekundu
bandari kama Eilat ambayo ni bandari ya nchi ya Israel inaonekana kwa hivi sasa ni kama haifanyi kazi kabisa kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya kundi la Houthi. Hii ni kuonyesha kwamba nchi ya Marekani imejikuta katika sintofahamu kubwa, ukizingatia moja katika control muhimu yenye kuzingatiwa ya nchi ya Marekani ni kucontrol zile sehemu za mapito ya bahari, na moja katika checkpoint muhimu ambayo yenye kuonekana yenye ushawishi duniani maana yake ni sehemu ya mlango bahari wa Hormuz, lakini vile vile na pacha wake sehemu ya Bab al-Mandab. Katika mazingira namna hiyo, maana yake ni kwamba moja katika nchi ambazo zimeathirika pakubwa inabaki kuwa ni nchi ya Marekani, kwa kuzingatia kwamba ni nchi ambayo imekuwa ikizingatiwa muda mrefu ni nchi yenye nguvu zaidi duniani. Lakini ukiachilia mbali hapo, mwathirika mwingine maana yake ni nchi za eneo la Mashariki ya Kati zimejikuta zipo kati kwa kati kutokana na mgogoro wa Marekani na nchi ya Iran. Maana yake zenyewe zimekuwa ni wahanga wakubwa kwa sababu ya wao kuamua kuchagua upande, na upande walioamua kuchagua ni upande wa nchi ya Marekani, ambao kwa hivi sasa maana yake ni upande ambao unajikuta kwamba unakosa solution ya moja kwa moja kuhusiana na swala la upande husika au nchi husika ya Marekani kuendelea na vita na nchi ya Iran au kujitoa katika vita na nchi ya Iran. Maana yake hali imekuwa ya kati kwa kati. Katika mazingira namna hiyo, maana yake na washirika wake wa karibu kuanzia nchi ya Saudi Arabia, ukienda nchi za United Arab Emirates, ukienda katika nchi za Qatar, Bahrain, Kuwait na wengine katika eneo la Mashariki ya Kati, wote wamekuwa ni wahanga kutokana na hali ambayo imekuwa ikiendelea ya mvutano baina ya nchi ya Iran na nchi ya Marekani. Lakini mwenye nafuu inawezekana ikawa ni nchi ya Israel, pamoja na kwamba kuna mashaka makubwa katika upande wa bandari yake ya Eilat, lakini nchi ya Israel itakuwa ina nafuu kwa kiwango kikubwa. Kwanza kwa kuzingatia kwamba 70 mpaka 75 ya mafuta yake yenyewe haiagizi kutokea upande wa kusini, maana yake upande wa eneo la Mashariki ya Kati katika nchi kama Saudi Arabia, United Arab Emirates, Qatar, Bahrain, Kuwait, yenyewe sana sana inaagiza mafuta kutoka katika nchi ya Azerbaijan na sehemu kama za Kazakhstan, ambapo maana yake kuna bomba la mafuta linatokea katika sehemu za Azerbaijan, maana yake kuelekea kutoka sehemu kama za Baku kupita katika sehemu kama za Georgia kule Tbilisi na kuelekea katika sehemu kama za Uturuki. Kisha baada hapo maana yake mafuta yanaelekea katika nchi ya Israel. Ina maana katika swala la kuathirika inawezekana isiathirike pakubwa, lakini vile vile kwa kuzingatia kwamba nchi ya Israel ina sehemu ya udhibiti kwa sehemu ya uzalishaji wa gesi katika bahari ya Mediterranean, maanake katika sehemu kama za Karish, Tamar na Levathin, maanake ni sehemu za machimbo ya gesi ambayo yanapatikana katika upande wa mashariki wa bahari ya Mediterranean, jambo ambalo kwa upande mmoja au mwingine linaweza likagarantii kuendelea kukua kwa uchumi au shughuli za uzalishaji ndani ya nchi ya Israel, basi na kuathirika pakubwa na hesabu ambayo imekuwa ikiendelea ya upande wa ile peninsula ya Uarabu, especially upande wa kusini, maana yake ambao unahusisha sehemu kama ya mlango bahari wa Hormuz, lakini vile inahusisha sehemu kama za Bab al-Mandab. Kwa hiyo nchi ya Israel inawezekana ikawa yenyewe ina nafuu kidogo ukilinganisha na hizi nchi zingine, lakini kwa mazingira yaliyopo ni kwamba nini yanaweza kawa ni matokeo ya hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi. Kwanza kabisa, moja katika mambo ambayo tumekuwa tukiyazungumza muda mrefu katika vipindi vyetu ni kwamba moja ya matokeo ya mwisho ya mgogoro huu ni Israel kuwa na nguvu. Kuna nafasi kubwa ya Israel kupata nguvu zaidi kama sehemu ya matokeo ya mgogoro huu, kwa sababu ya kuzingatia kwamba mpaka hivi sasa Marekani imekuwa ambayo ilifanya uwekezaji mkubwa kama wa kijeshi katika eneo la Mashariki ya Kati, imekuwa ikiamini hivi sasa kwamba moja katika maeneo salama ya wao uwekezaji wao wa kijeshi ni aidha kuwekeza katika upande wa kaskazini, maana yake katika nchi kama za Israel au sehemu kama za Jordan, au katika upande wa magharibi, maanake upande wa magharibi mwa nchi kama ya Saudi Arabia na mfano wake, kuliko kuwekeza katika upande wa mashariki, wa kuzingatia kwamba ni maeneo ambayo karibu zaidi na nchi ya Iran, na hivyo uwezekano wa kufikiwa na makombora ya nchi ya Iran umekuwa ni mkubwa. Na ndio maana inaonekana kwa taarifa ambazo zimetoka hivi karibuni ni nchi ya Marekani kuondoa sehemu ya ndege zake takriban zote kutoka katika bezi ya Al-Hudaid pale katika nchi ya Qatar. Kwa kiwango kikubwa ndege zimeweza kuondoshwa katika sehemu husika. Kwa hivyo kile kinachoonekana ni kwamba
katika siku za usoni inawezekana nchi ya Marekani ikawekeza zaidi katika nchi ya Israel, na kwa kuzingatia pia kwamba nchi ya Israel ni miongoni mwa nchi ambazo zimetengenezwa mifumo mingi sana ya kuweza kujilinda, pamoja na kwamba kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia wakati mwingine inawezekana ikawa inadhoofika kuweza kukabiliana na series ya mashambulizi ambayo yanakuja mara kwa mara. Lakini katika moja ya sehemu yenye nafuu kubwa, kama unahitaji ufanye uwekezaji wa kijeshi, maana yake ni nchi ya Israel. Kwa hiyo moja katika lile ambalo tunalitegemea katika siku za usoni, nguvu ya Israel inaweza ikaongezeka zaidi, kwa sababu itabaki kuwa ni moja katika njia mbadala au sehemu mbadala ya Marekani kufanya uwekezaji mkubwa katika eneo la Mashariki ya Kati, hasa katika upande wa masuala ya kijeshi. Na katika mazingira ya namna hiyo, maana yake ni kwamba nguvu ya Israel katika uwekezaji hasa kutoka katika nchi ya Marekani inaelekea kuwa kubwa zaidi. Na hata taarifa ya leo ambayo imetoka katika nchi ya Marekani, mojawapo ni kujaribu kutengeneza strategia ya kuunganisha jeshi la Marekani na jeshi la Israel. Hii ni miongoni mwa sehemu ya mapendekezo ambayo yamekuwa yakijadiliwa sasa hivi, yamepita katika Congress na kisha yanaelekea katika upande wa Senate. Hii ni kuonyesha kabisa kwamba kwa mazingira yaliyoko sasa hivi katika eneo la Mashariki ya Kati, sehemu ambayo inaweza kubaki kama ni last point ya Marekani kuweza kusurvive katika upande wa uwekezaji wake wa kijeshi ni hasa ni katika upande wa Israel. Kwa hiyo ndio tukasema kwamba kuna nafasi kubwa katika siku za usoni, inawezekana Israel ikapata nguvu zaidi katika hili. Lakini jambo lingine ambalo tumekuwa tunaendelea kuliona kwamba inaweza ikawa ni matokeo au tunataraji kwamba itakuwa ni matokeo ya hichi kinachoendelea sasa hivi ni kwamba eneo la Mashariki ya Kati maana yake linaweza likatoka katika control. Yani ukiangalia mfumo wa eneo la Mashariki ya Kati kwa muda mrefu umekuwa ukitegemea zaidi sera za nchi ya Marekani, kwa maana kwamba mifumo ya kiusalama nchi ya Marekani na mfano wake imekuwa ikitegemewa zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati. Na unaweza kuona hata katika program ya sasa hivi ambayo imesainiwa baina ya nchi ya Marekani na nchi ya Saudi Arabia kuhusiana na swala la nuclear program. Nuclear program, ukiangalia nchi ya Iran kwa muda mrefu ilikuwa ikishauri nchi ya Saudi Arabia kama wanahitaji teknolojia kuwekeza katika upande huo, lakini ilikuwa ni jambo gumu kwa sababu tu Washington ilikuwa haijakubaliana na hilo. Na ilipofikia hatua kwamba sasa inaonekana kwamba Marekani kama imepoteza control ya namna ya kuweka pressure katika nchi ya Iran kuhusiana na nuclear program, hakuna kilichofuatia mbele isipokuwa Marekani ni kusign document na nchi ya Marekani na nchi ya Saudi Arabia ambayo inajulikana kama 123 agreement. Lengo lake kubwa ni kuanza kufanya uwekezaji katika upande wa urutubishaji wa mambo ya nuclear. Sasa muundo huu ambao kwa muda mrefu umekuwa ukitegemea nchi ya Marekani, maana yake ni muundo ambao kwa hakika katika siku za usoni maana yake unaweza ukaenda kuanguka. Na hii ni kwa kuzingatia kwamba cha kwanza kuna alliance nyingi zimeanza kutengenezwa, ile mashirikiano mengi yameanza kutengenezwa, kwa mfano ambayo yanahusisha nchi ya Pakistan na nchi ya Saudi Arabia, lakini vile vile ni makubaliano ambayo yameanza kuzivuta nchi nyingine kama za Qatar, nchi kama za Uturuki, nchi kama za Misri, nchi ambazo kwa kipindi cha nyuma maana zilikuwa kila moja inasimama yenyewe na ushirikiano wao ni kusikiliza maelekezo kutoka katika nchi ya Marekani. Lakini kwa hivi sasa wameanza kutengeneza ushirikiano wa tofauti ambao unawakusanya wao kama wao. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, baadhi ya nchi zimeanza kutazama alternative au njia mbadala au sehemu mbadala, kama mfano katika nchi kama ya China, na mfano mzuri ni nchi ya United Arab Emirates, pamoja na ushirikiano mkubwa uliokuwa nao na nchi ya Marekani. Lakini kwa hivi sasa taarifa nyingi zinaonyesha kwamba nchi ya United Arab Emirates imekuwa ina baadhi ya mawasiliano na nchi ya China na sehemu ya makubaliano ambayo yanaweza yakaegemea katika upande wa masuala ya kiusalama. Na ukizingatia kwamba nchi ya United Arab Emirates kwa kiwango kikubwa siku za nyuma ilikuwa inategemea zaidi kutoka katika nchi ya Marekani na kutoka katika nchi kama ya Israel, lakini kuanza kuelekeza jicho lake katika nchi ya China, hii ni kuonyesha kwamba nchi za eneo la Mashariki ya Kati kwa namna mambo yanapozidi kwenda, maana yake ni kwamba zitaanza kuangalia sehemu mbadala baada ya kuonekana kwamba security ya Marekani peke yake haitoshi kutokana na madhara ambayo yamekuwa yakiendelea kujitokeza katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini jambo la tatu ambalo tunategemea kuendelea kuliona ni influence ya nchi ya Iran, kwamba Iran maana yake ushawishi wake utaongezeka kwa kiwango kikubwa au unaendelea kuongezeka kwa kiwango kikubwa katika eneo la Mashariki ya Kati, na kwa kuzingatia sera yao ya hivi sasa kwamba ikiwa wao hawauzi mafuta basi hakuna yeyote anayeweza kuuza mafuta katika eneo la Mashariki ya Kati. Katika mazingira namna hiyo, maana yake uhai au kusurvive kwa uchumi wa eneo la Mashariki ya Kati kwa hivi sasa ni lazima ufungamanishwe na sera za nchi ya Iran.
Nchi ya Iran inapokuwa inakosa garantii ya yenyewe kuweza kufanya biashara na kuweza kukuza uchumi wake, basi maana yake katika eneo la Mashariki ya Kati hakuna anayeweza kukuza uchumi wake. Na yenyewe ikipewa garantii ya kuweza kufanya biashara, kuweza kuuza mafuta yake, basi katika mazingira namna hiyo, maana yake eneo lote la Mashariki ya Kati watu watakuwa na garantii ya kuweza kufanya hivyo. Kuwa na leverage au kuwa na ushawishi wa kiwango hiki, maanake ni kiwango kikubwa, kwanza kwa kuzingatia vile vile eneo la Mashariki ya Kati ni eneo ambalo liko katikati ya dunia, ni eneo ambalo linafikika kwa urahisi, maanake nchi za kutoka Ulaya, yani wanaotoka katika upande wa Ulaya, wanatoka katika upande wa Afrika, wanatoka katika upande wa Asia, maanake wote wanaweza kukusanyika katika senta moja kuweza kuchukua bidhaa kama za mafuta ambazo zinatumika katika kwa kiwango kikubwa duniani, au kwa mfano kama gesi ambayo vivyo ina matumizi makubwa duniani. Maanake ni kwamba eneo hili anayeweza kuwa na control na eneo hili au kuleta ushawishi wake katika eneo hili, automatically analeta control ya dunia nzima, au analeta tatizo katika dunia nzima, au anaweza akafanya mambo yakaenda sawa katika dunia nzima. Katika mazingira namna hiyo, maana yake ushawishi wa nchi ya Iran hauwezi kukomea tu katika eneo la Mashariki ya Kati, bali unawezekana ukahesabika kwamba umetanuka katika dunia vile vile kiujumla. Na jambo la mwisho ni katika upande wa nchi ya Marekani. Marekani kusurvive kwake, maana yake kuna hitaji mahesabu marefu ambayo yanaweza yakatambua kuwepo kwa nguvu mbadala katika eneo la Mashariki ya Kati kama ya nchi ya Iran. Lakini kinyume na hapo, maana yake ni kwamba nguvu yake itaendelea kubaki kwamba ni moja katika nguvu nchi ambayo imewekeza ina uwekezaji mkubwa katika masuala ya kijeshi, lakini vile vile ina sehemu katika uchumi ambao una nguvu. Lakini katika upande wa ushawishi, maana yake ni kwamba ushawishi wake inawezekana ukaendelea kupungua kwa kiwango kikubwa, kwa kuzingatia kwamba wale walikuwa wakiamini kwamba wataendelea kuwa salama kwa kuwa pamoja na nchi ya Marekani, kitendo chao cha kuanza kutazama njia mbadala, hii ni kuonyesha kwamba Marekani inaonekana kwamba haitoshi kuweza kutoa garantia ya moja kwa moja katika dunia tuliyokuwa nayo. Lakini kwa ujumla, haya yote ni mambo ambayo tumekuwa tukiendelea kuyatazama kwa hivi sasa katika eneo la Mashariki ya Kati, lakini tukitaraji kwamba huenda siku zinavyozidi kwenda tukapata taswira ambayo itakuwa ni bora kuliko hii ambayo tumekuletea. Jina langu ni Maulid Ali Mnukwa, nikuombe uendelee kufuatilia vipindi vyetu na nikuombe usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Uwe na muda mwema.